Kwaga gutirihuo kwa ligi nene ya Kenya Premier League kemera kihetoku ni umwe wa maundu maria magomeire utongoria ruhongeini rwa FKF aige makiuga Anyiti itemi ni matengereire gutua matua mao. Majina ni Agri Muhanchi, mimi ndio secretary wa FKF wa Sinikishu County. Tunajua kwamba ligi ijaisha mpaka saizi. Mambo ilikuwa kotini na bado iko kotini, na hizo timu zilikuwa zimeshikana hapa kwa hapa kama timu ya Homeboys na Koromaya. So mene tulikuwa tuna expect wengi kwamba hiyo ligi iishe paka mwisho, sababu tunaona kama young teams kama Homeboys wakuje hata mwaka huu wachukue hiki kombe isikuwe tu ni Koromaya kila wakati Koromaya. Kuona ithurano cia FKF ikoretwo igikanjwo mahinda kwa mahinda, Anyiti itemi kuuma icigo citiganite guku bururi-ini ni maugite ati matire na mwihoko na kamitiri ya ehokeirwo ithurano, makiuga kuri na wara urakungio. Juma Ali, mimi ni mwenyekiti wa FKF Mombasa sub-branch. Sisi kama watu wa sub-branch au mimi kama binafsi na Mombasa sub-branch, haturidhiki na uongozi wa Nick Mwendwa katika uongozi huu wake uliopita, kwa sababu yeye hakuwa na mipango na soka la mashinani ama utawala wa mpira katika nyanja za sub-branches. Alipopata mamlaka yeye alikuwa na ofisi yake kama Nick Members. Baada ya Nick Members, ofisi inayofuatia ikawa ni ile ya AGM Members ambayo inashirikisha viongozi wa branches 20 katika Jamhuri ya Kenya. Alafu huku chini alifunga macho, hakuangalia hata kidogo. Ugumanio na kwedererwo kwa hoge citiganite hudumwe na irafu ne FKF ni mamwe mama undu maria edia mathako maugite ni macoketie mubira wa maguru na thutha muno. Ugumanio thire kwa KPL na nigatha ara mekura iguru kiria kioneka gikenyuro nginya mundu wigukuthe. Na nigatha igothe tugakorwo tuiganaine. Kuoneka chance ya thaki. Matige kuoywo kuria. Makoyego kuma guku hare hangi na hare hangi nigatha at least bururi ugithi na mbere. Nick Mwendwa amekuwa very corrupt. Ako na cases mingi. Alipewa kwanza OB van kutoka kwa FIFA ya advertisement ya timu yetu ya taifa ijafika paka saa hizi. Ministry ya mathako gukiriugwo ni hoetwo gucokia mathako na ihenya toria kwa hoteka niguo gutigirira beu jithini mono ndu wa gwika. Na andu mageri guka grassroots tugeri guthondeka mubira to mubira wathondekirwo Nairobi guti tungitwika ati timu ta national team ta Harambee Star iratwika timu ni ya timu igiri wakora kali bad sharks nio marathaka Gor Mahia ni sawa ni timu yetongoretie Premier League ni sawa na maiko na thaki aingi thini wa Gor Mahia ino wa federal wa timu ya national team no tukenerere undu ucio no riu tha ici ri urakora timu ya kali bad sharks ni wa andu aingi marathakira timu iyo. Hadoine Hakameme TV, hadoine jitago kulia wa Geshimu.